Aliyekuwa seneta wa Machakos Johnstone Muthama sasa amemjibu kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kuhusiana na matamshi yake yaliyoonekana kumkera wakati wa mkutano mjini Machakos hivi majuzi. Muthama, ambaye ni mwenyekiti wa chama cha UDA, amemtaka Kalonzo kukoma kuchanganya siasa na maswala ya familia, akirejea kauli ya Kalonzo kuhusu uhusiano wake na aliyekuwa mkewe Agnes Kavindu, ambaye anawania kiti cha useneta Machakos kupitia chama cha Wiper. Mimi na wewe tumekosana kisiasa, tufanye siasa, tuonane kwenye siasa. Ujue kwamba ukosei Muthama peke yake, unakosea Muthama mpaka na watoto wake na watoto aliyesa na huyu mwanamke anaitwa Kavindu. Kwa hivyo siasa kando. Wewe fanya kazi yako na mimi nifanye yangu. Tukutane kwa uwanja wa siasa. Tuonyeshane mimi na wewe ni nani aliye na ujasiri. Ukinishinda itainua mikono, nikikushinda inua mikono.